Anapanguza uso wa Yesu. E Yesu, tunakuabudu, tunakushukuru. Ni kinyume kabisa cha Pilato. Veronika anajua analopaswa kutenda. Na analitenda bila kujali macho na maneno ya makundi ya watu waovu. E Yesu, uliyemtunza Veronika zawadi ya picha ya uso wake juu ya kitamba, unijalie ushukamu na Yesu ananguka mara ya pili. E Yesu tunakuabudu, tunakushukuru. Kwa kuwa umewakomboa watu kwa msalaba wako mtakatifu. E Yesu, unilegea mno. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, bali utuokoe na ovu. Salamu Maria, umejaa neema, Mungu wapumzike kwa amani. Amen. Bwana wake wabiria kwa tunakuabudu, tunakushukuru. Kwa kuwa umewakomboa watu kwa msalaba wako mtakatifu. Asanteni sana akina mama kwa moyo wenu wa huruma. E Yesu, uliyetulizwa kwa wanawake, unipe moyo wa heshima akina mama wote. Uwaite na wasichana wengine waingie utawa, ili watunze mioyo
wako mtakatifu kwa sala na sadaka zao. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Kituo cha 13, Yesu anashushwa msalabani. E Yesu, tunakuabudu, tunakushukuru. Kituo cha 14, safari ya njia msalaba, awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Endeni na amani. Thank you.